نخير نوى إن شاء الله. السيد عواد كشكي. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله وصلاة وسلاما على رسول الله. حمدا لرب قد خصنا بمحمد وأنقذنا به من ظلمة ودياجر. اللهم إنا نسألك بفاتحية الفاتح فتحا تام، ونسألك بخاتمية الخاتم حسن الختام. بعدكم حميد مولى سبحانه وتعالى نكم تكي رحمن أماني بنمتومي صلى الله عليه وآله وسلم. كوكوب وحضرة نكو وكوب وليحضوريا سيكو صويريشا ولا سيكو يفوتا بيشا كم بناويزا كواشيريوا كوزنغومزا كتك حضرة تكوفو كما هيني. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutie katika husnudhani za mashehe zetu wakitufikiria na kutudhania kwamba twaweza kutabaruku machache katika hadhara tukufu kama hizi. Kasida ya mwisho kabla ya kusoma milango ya makam imetushereheshea mengi. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba kasida imetueleza na kutushereheshea ni utukufu wa sala ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo ni ibada peke yake Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kuyamrisha alijieleza kuanza kwake, inna Allaha wa malaikatahu, Mola na malaika wake, yusalluna ala nabi. Kisha ndio akatuletea amri ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Bwana mmoja ambaye alikuwa amezongwa na madeni akaenda kukopa deni kwa mtu, mwambie nisaidie na dirham 500 nitakulipa siku fulani. Yule bwana akachukua 500 akampa yule bwana. Ikafika ile siku ya kwamba yule bwana aregeshe pesa aliyochukua, ikawa senti hana. Siku zikapita na kila akiweka ahadi ikawa uwezo yu ukosa wa kulipa. Yule bwana akaenda akamshtaki. Baada ya kushtakiwa akaonekana ni kwamba afungwe mpaka pesa itakapopatikana 500 dirham ndiyo atatolewa katika kifungo chake. Wakati hakimu akihukumu hili jambo, yule bwana akamwambia na kuomba, nimeikubali hukumu uliyotoa, lakini kabla sijaanza kifungo changu naomba uniruhusu niende nikaage jamaa zangu nyumbani. Dhamana yako nini ili mpaka leo tukuache uende zako ukaage jamaa zako alafu utarudi? Yule bwana akamwambia, dhamana yangu mimi ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakimu alikuwa na dhauku ya imani, akamruhusu yule bwana na akimkubalia kwamba dhamana yake ni Mtume alayhi salatu wasallam. Alipofika nyumbani kwa mkewe na wanawe akawaambia, mke wangu, wanangu, nimeshahukumiwa kufungwa kwa deni lilolitoa, lakini nakumbuka kwamba twaambiwa swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam huondosha kero, huondosha dhiki. Tukaeni kabla mimi asubuhi kurudi kwenda kuanza kifungo, tumswalieni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yule bwana akakaa na mkewe na wanawe wakamswalia Mtume alayhi salatu wasalam kwa wingi waliojaliwa kumswalia. Yule bwana usiku alipolala akaota ndoto. Katika ndoto yake akamwota Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika hadithi tuambiwa kwamba, man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna shaytana la yatamathalu bi. Aloniona usingizini ameniona kweli, shetani hajifananishi nami. Mtume alayhi salatu wasalam ambia katika ndoto, nenda kwa kiongozi wa mji kamwambie kwamba mtume amekwambia unilipie deni langu. Lakini ukifika huyu bwana atakuuliza alama ya kuwa mimi nimekwambia ukamwambia kulipie.
alama ya kuenda kumweleza na aamini kwamba nimekwambia akulipie, mwambie huyo bwana huwa ana kawaida ya kuniswalia mimi kwa usiku mzima mara 1000, lakini huu usiku huu alikosea idadi ikapungua moja, lakini mpe habari kwamba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala swala zake 1000 zilifika kamili. Yule bwana asubuhi akaamka, akaenda mbio mpaka kwa kiongozi wa mji, kumwambia bwana nimekuja. Lengo kuu na madhumuni, nimemuota mtume ameniambia kwamba unilipie dinari zangu zile dirham 500. Akamwambia alama ya kwamba umkweli, kwamba unachokisema ni kweli ni nini? Mwambie alama yangu ni kwamba wewe una kawaida ya kumswalia mtume. Kila usiku mmoja humswalia mara 1000. Lakini huu usiku uliopita umepunguza idadi moja katika ile 1000. Lakini mtume yakwambia kwamba idadi yako ilifika kamili kama kawaida ya kila nyusiku. Yule bwana akachukua shilingi 500 akampa ili asubuhi ile awahi ende zake kwa hakimu, amsubiri yule anayemdai aje ampe senti zake. Akachukua 500 yake kenda pa kwa hakimu. Akifika amuona hakimu ana furaha, amwambia bibarakatika raaitu rasulullah, kwa baraka zako bwana ninamuota mtume, ninamuona mtume. Mtume ameniambia nikikukidhia hizi haja zako za duniani, naye atanikidhia haja zangu za akhira. Shika 500 hii, msubiri anayekudai uje umpe deni lake. Ile bwana akikana 1000. Ghafla yuingia yule aliyokuwa yuamdai, akija naye ana furaha, amwambia bibarakatika raaitu rasulullah, bwana kwa baraka zako ninamuota mtume. Mtume ameniambia usingizini kwamba ina afauta anhu afauna anka yawm alqiyama, ukimsamehe huyu bwana dini lake nawe tutakusamehe siku ya kiyama, na nimekuja na kuongezea hizi dinari 1500 zako. Huyu bwana amekuja ana madeni yamemzonga, lakini kwa baraka ya swala ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam arudi nyumbani madeni yamemuishia na senti anazo. Akthir alayhi min as-salati fa innaha hiya nuru qabrika indama ta'wihi, zile swala zifanye nyingi ndugu zangu muislamu, kwa sababu ndiyo nuru haswa ya kaburi lako wakati utakapokwenda kulingia. Ndio pale kwenye swala tukisema kwamba allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqla bihi al-hawaiji mpaka mwisho wa swala. Almuhim ni kwamba swala ya mtume ndugu zangu ni pozo, ni dawa, na ndiyo yenye kuondosha kero zote katika malimwengu ambayo kwamba twayakabili na kuyaona. Kwa haya mengi au kwa haya machache, nitarajia amri yako Ustadh Mahmud imetekeleza, uwe radhi katika kila kuteleza ambapo kwamba nimeteleza, na natarajia kwamba wanaokuja watatengeza zaidi na kutustavisha zaidi. Ndugu zangu, tukae tukisikiza kwa makini kwa haya ambayo kwamba yatakuja. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.